Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA, ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka. Mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi hiki kinachokufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA. Jina langu ni Salum Paz na kusihi tuende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri tuliyokuandalia katika kipindi chetu cha leo. Mtazamaji, leo hii kama unavyopata kuniona, niko katika mazingira ya usafiri wa reli, na hapa niko katika reli ya kisasa kwa maana ya SGR, stesheni ya Pugu jijini Dar es Salaam. Na katika kipindi cha leo tunaangazia ziara ya ukaguzi ama majaribio ya ukaguzi yaliyofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA, katika mradi huu wa reli ya kisasa SGR. Tutapata kuwasikia wataalamu tofauti ambao walioshiriki katika ukaguzi huu, na wao watatueleza mambo yaliyojiri katika ukaguzi, lakini hususan kabisa maandalizi yetu kuelekea kuanza kufanya kazi kwa mradi huu wa reli ya kisasa, ambapo tutakumbuka kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishatoa maelekezo kwamba ifikapo mwezi Julai mwaka huu 2024 treni za reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ziwe zimeshaanza kutoa huduma zake. Na kwa upande wetu Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA, tuko bega kwa bega na TRC ili kuweza kukamilisha taratibu zote kwa mujibu wa sheria, ili mradi tu wakati huo utapofika, basi kazi hizi ziwe zimeshaanza kama ilivyotolewa maelekezo ya serikali. Mtazamaji, na hapa tunapata fursa ya kuongea na mhandisi Hanya Mbawala, ambaye yeye ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA, ambaye kwa pande huu sasa aliongoza kazi hii ya ukaguzi au ya kufanya majaribio ya usafiri huu wa treni kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa siku ya leo. Tumsikilize. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA, ina jukumu la kusimamia sekta ya reli pamoja na sekta nyingine ambazo zinatajwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA namba 3 ya mwaka 2019 kifungu cha 5 kinaipa mamlaka jukumu la kuhakikisha kwamba linafuata sheria zote za kisekta. Kwa muktadha huo, sisi tunafuatilia sana sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kifungu cha 59 ambacho kinaipa mamlaka jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wa usafiri wa reli na shughuli zote zinazohusiana na reli ziko chini ya mamlaka ya udhibiti kwa maana LATRA. Kwa hiyo kwa kifungu cha 60 cha sheria hiyo ya reli pia kinatoa nafasi na jukumu kwa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA kuhakikisha kwamba miundombinu mipya au vitendea kazi vipya vinapewa ithibati kwa ajili ya usalama wake, na hivyo ni jukumu ambalo mamlaka imelibeba kwa kupitia huu mradi mkubwa wa kimkakati wa SGR. Leo tumekuwa tukifanya ukaguzi wa vitendea kazi kwa maana ya mabehewa na treni za abiria ambazo zitakuwa zinaanza kazi zake kabla ya mwezi Julai, kufuatia agizo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alisema mamlaka zote zinazohusika zihakikishe kwamba ifikapo Julai lazima kuwe na usafiri wa treni kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo mamlaka ya udhibiti leo tuko katika ukaguzi huo na kuhakikisha kwamba majaribio yanafanyika ili kuona sasa tunapanga vipi hizo safari na kutoa ithibati ya ubora mzima wa hivyo vitendea kazi kwa maana ya kichwa cha treni pamoja na mabehewa yake. Kwa safari yetu tulianzia Pugu mpaka Morogoro, na tumekuwa tukiangalia kila kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe. Mathalan, tulikuwa tukiangalia huduma ambayo inatolewa kwa maana ya uthibitishaji wa vitendea kazi kwa maana mabehewa kuwa katika kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo tumejiridhisha sehemu kubwa kwamba mabehewa yanakwenda vizuri, lakini bado tuna maeneo ambayo tunatakiwa kuendelea kuyaboresha, ikiwemo ni pamoja na maeneo fulani machache ya huduma zilizomo ndani ya treni yenyewe. Kwa hiyo mafundi na wakandarasi wanaendelea kufanya marekebisho ambayo tunaamini kwamba mwisho wake yatakuja kutoa huduma iliyo sahihi. Maeneo makubwa ya ukaguzi ni pamoja na kuangalia mifumo ya breki za treni, kuangalia maunganiko, yani kwa maana ya behewa hadi behewa, kuangalia mifumo ya
kichwa cha treni, kwa maana ya kuona kiasi cha umeme unaotumika kwa safari na kufanya uchambuzi wa kujua kwamba ni gharama gani itatumika wakati huduma hizi zinatolewa. Pia tunaangalia kichwa chenyewe kina uwezo wa kuvuta mabehewa mangapi na itaweza kufikisha kiwango gani cha mwendo kasi, ili kuona kwamba huduma hii inakupo kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo katika marekebisho hayo tunajaribu kuangalia, kwa kuanzia tumeanza na spidi ndogo, lakini kadiri muda ulivyokwenda mwendo kasi ulizidi kuongezeka, na takriban leo tumetumia muda mfupi zaidi kuliko siku nyingine yoyote ambayo imeweza kutumia hii treni. Kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro tumetumia takriban dakika 90. Na wakati wa kurudi vile vile tulipunguza zaidi, tumekwenda mpaka dakika 75. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tunazidi kupata mafanikio kadiri siku zinavyokwenda, na hadi kufikia wakati wa kutoa huduma nafikiri treni itakuwa inakwenda kwa mwendo mzuri ambao tutakuwa tumeshaweka hivyo viwango. Mtazamaji, vile vile mhandisi Hanya anatueleza kuhusu huduma tofauti ambazo mimi na wewe tukiwa abiria tutakazozipata ndani ya treni hizi. Miongoni mwa huduma zinazopatikana kwenye treni hii ni pamoja na huduma ya kuchaji simu, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na eneo ambalo unachaji simu. Kuna wifi ya bure ambayo itakuwa inapatikana ndani ya treni hii. Pia kuna maeneo maalum yametengwa kwa ajili ya ndugu zetu wenye uhitaji maalum, kwa maana ya kwamba anaweza kaingia na vifaa vyake na akawa amewekewa. Mabehewa hayo ni pamoja na yale ya daraja la uchumi pamoja na daraja la kibiashara. Kwa hiyo huduma hizo zipo na wananchi wawe tayari kuzitumia bila tatizo lolote. Miongoni mwa mambo ambayo wananchi wanataka kujiandaa nayo wakati tunakaribia kuanza kutumia usafiri huu wa treni ya mwendo kasi ni pamoja na kutumia mfumo wa ukataji tiketi wa kielektroniki. Mfumo huu utakopo unarahisisha wananchi kupata tiketi kwa bei halali na kwa kuzingatia viwango ambavyo wataenda kupata huduma ndani ya treni. Kwa wananchi tunatoa wito kwa jiandae na utaratibu huu ambao ni utaratibu wa serikali na ni mzuri, kwa sababu wataalamu wetu wa mambo ya mifumo wanashirikiana na wataalamu wa TRC kuhakikisha kwamba mifumo hii itafanya kazi kwa ufanisi na bila matatizo yoyote. Faida nyingine za mfumo huu wa kielektroniki ni pamoja na kuboresha mapato ambayo yatakuwa yanatokana na wananchi kukata tiketi pamoja na wasafiri wengine. Kwa maana hiyo sasa mashirika yetu, kwa maana ya shirika la Reli TRC, litakuwa limeboresha sasa uwezo kwa ajili ya mapato ambayo yatakuwa yanapatikana. Mtazamaji, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na hapa mhandisi Hanya anatueleza ushirikiano uliopo kati ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na shirika la Reli Tanzania TRC, kuanzia ngazi ya bodi za taasisi hizi mbili mpaka kwa watendaji. LATRA inashirikiana na TRC. Ushirikiano huo umekwenda mbali zaidi pale ambapo bodi ya LATRA pamoja na TRC zilifanya vikao vya pamoja kuhakikisha kwamba zinatuagiza sisi watendaji kushirikiana ili kuweza kusukuma gurudumu hili na kufanikisha majaribio kabla ya kufika mwezi Julai mwaka 2024 kama ambavyo limetolewa agizo na serikali. Yale maboresho yote ambayo tunayaona, tunawaelekeza wenzetu wa TRC ambao wanawasiliana na mkandarasi, anafanya marekebisho na mwishoni tutakuja kufanya tena ukaguzi mwingine wa kuthibitisha sasa yale yote tuliyopendekeza kama yamefanywa kazi. Lakini tunaamini kwamba mwendo tunaokwenda nao ni mzuri na tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wahandisi na wafanyakazi na viongozi wa TRC kuhusu majaribio ambayo tunayafanya. Mtazamaji, moja kati ya majukumu ya LATRA kwa upande wa udhibiti wa kiuchumi ni kuangalia pande zote mbili, mtoa huduma na mtumia huduma, gharama ambazo atalipa abiria na gharama ambazo zitatumika katika uendeshaji wa shughuli hii. Na hapa Bwana Fahamueli Mkeni anaeleza. Nauli ni sehemu ambayo inatokana na au inasaidia kwenye gharama za uendeshaji wa huduma hizi, kwa maana kwamba abiria anapolipa nauli anakuwa pia naye anasaidia kuchangia kwenye huduma za uendeshaji. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wa LATRA tunaangalia vigezo mbalimbali, lakini kimsingi kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha LATRA, mojawapo ya maeneo ni kuangalia kwamba unaangalia pande zote, upande wa mwananchi ambaye anakwenda kutumia ile huduma, lakini pia unaangalia na upande wa mtoa huduma.
Hii ina maana kwamba mwananchi aweze kupata nauli nzuri na ambao ataweza kulipa. Lakini pia kwa upande wa mtoa huduma ambaye ni TRC, ni kuangalia kwamba pia na yeye kuweza kuendelea kutoa hiyo huduma, kwa maana kwamba ile nauli iweze kufidia gharama za uendeshaji. Yako masuala mengine pia ambayo yanaangaliwa, lakini kimsingi hayo ndio makubwa ambayo tunayaangalia upande wa wananchi ambao watapanda hizi treni, lakini pia na upande wa pili wa yule mtoa huduma ambaye ni TRC, kwa kwamba wote ifike mahali ambapo sasa kila upande utakuwa umetendewa haki na uweze kuendelea kunufaika na mradi huu mkubwa wa kitaifa, mradi wa kimkakati. Huduma za usafiri zina ushindani mbalimbali, kwa maana kwamba huduma za ushindani, kuna watoa huduma wengine, kuna watoa huduma wengine wa barabara, kuna watoa huduma wengine ambapo kwa mfano tuna reli hii ya SGR, lakini kuna reli nyingine ile ya MGR, ile reli ya zamani ambayo tunaifahamu. Kwa hizi reli ni reli ambazo zitakuwa zinatoa pia huduma kiushindani. Kwa hiyo yote pia yanaangaliwa kwamba huduma hizi ziweze pia ule ushindani uweze kuleta tija kwa wananchi. Maana tunafahamu kwamba inapokuwa na ushindani unasaidia kuboresha huduma. Ushindani unasaidia pia hata kuimarisha uchumi wa nchi. Kwa haya yote ni mambo ambayo pia yanaangaliwa. Lakini pia kwa upande mwingine ni kuangalia uzoefu wa wenzetu wenye huduma kama hizi, kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo ule uzoefu pia unatusaidia sisi kwamba kijiografia, maana tunajua kwamba tuko kwenye nchi ambazo tuna majirani zetu, tuna nchi zingine ambazo pia wana huduma kama hizi, kwamba sisi pia tusiwe mbali sana na wenzetu wanavyofanya. Japo kimsingi tunategemea kwamba sisi tuwe na huduma bora na ambazo pia zitawasaidia wananchi wetu kunufaika. Mtazamaji, kwa maelezo hayo ya Bwana Fahamueli Mkeni, pengine unaweza kujiuliza, je, sheria inasema nini kuhusiana na utaratibu wa kupanga nauli kwa treni zinazotoa huduma katika reli hii ya kisasa? Utaratibu wa kupanga nauli unaongozwa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha Mamlaka ya Udhibiti Ardhini LATRA kwenye sura ile ya 5, lakini pia na sura ya 19, lakini pia na ile sheria ya reli pia nayo inaeleza kwamba mdhibiti ana nafasi ya kuweza kupanga nauli. Na kisheria inataka kwamba mtoa huduma ambaye ni TRC ndiye anatakiwa alete maombi kwa mdhibiti, na anapoleta maombi kwa mdhibiti anaainisha gharama zake za uendeshaji, anaainisha kila kitu ambacho anaona yeye kitakuwa kwake ni gharama ili hatimaye aweze kutoa huduma hii kwa wananchi. Kwa hiyo hili TRC alifanya hivyo, alileta maombi yake, na baada ya kuleta maombi mdhibiti anakuwa na jukumu ya kuyachambua, kuangalia vigezo mbalimbali ambavyo vinatakiwa, na baada ya kuangalia hivi vigezo anaanza zoezi la uchambuzi, na kabla ya uchambuzi pia kunakuwa na kuwashirikisha wananchi ambao ni wadau. Kwa hiyo haya yote yamekwisha kufanyika, wadau walishirikishwa, wananchi kwenye vikao vya wadau, na waliweza kupata muda wa kutoa maoni yao kuhusu huduma hii ya usafiri wa reli ya kisasa SGR, na yale maoni ya wananchi yanazingatiwa katika uchambuzi mzima wa kuweza kupata nauli za treni hii ya kisasa ya SGR. Kama nilivyokwisha kueleza hapo mwanzo ni kwamba huduma hii ni mpya. Tumeongea masuala ya umeme, tumeongelea na mambo mengine ambayo yanatakiwa kutoa huduma hii. Na kwa hali hiyo basi unakuta kwamba zile taarifa ambazo zimekuja zinahitaji hatua ya pili ya kufanya uhakiki kwamba umeme kwa mfano utatumika kiasi gani, na majaribio haya yalikuwa yakifanyika na TRC pamoja na wataalamu wa kwetu, kwamba kuhakikisha kwamba inaonekana kwamba kile ambacho kimewasilishwa basi kinachukua ule uhalisia, ili mwisho wa siku kama nilivyoeleza pale awali kwamba tuweze kumtendea haki mwananchi, tumtendee haki na yule mtoa huduma. Hii ndio kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika, na tangia kipindi hicho ni kwamba tumeendelea kuwa na mawasiliano ya karibu kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho ni cha msingi
kwenye uendeshaji wa huduma hizi, hasa katika ukokotoaji wa nauli, kinakuwa kiko sawa, ili mwisho wa siku huduma hizi ziweze kuwa endelevu, wananchi waweze kunufaika nazo, na pia hata yule mtoa huduma pia aweze kuendelea kutoa huduma hii. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yameweza kuzingatiwa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku basi nauli zile zitakazotolewa zinakuwa ni nauli zenye tija, na lakini nauli ambazo pia zitamnufaisha mwananchi anayetumia huduma hizi. Baada ya wataalamu kukamilisha uchambuzi wa maombi ya nauli au mapendekezo ya nauli, ni hatua zipi hufuatwa kabla ya nauli hizi kutangazwa? Baada ya kumaliza mchakato huu wa uchambuzi wa ukokotoaji wa nauli, kuna hatua ambazo zinafuata, na hatua hizi ni kwamba ni kwa mujibu wa sheria ya LATRA. Kuna mamlaka ambazo ndizo zinakuwa na jukumu la mwisho kupitia ule uchambuzi ambao umefanywa na mamlaka, na katika hizo hatua basi mwisho wa siku wanatangaza zile nauli. Baada ya uchambuzi kukamilika, kuna hatua ambazo zinafuata. Hatua ya kwanza ni kwamba yale matokeo ya uchambuzi yanapelekwa kwenye level ya management, yaweze kujadiliwa, yaweze kuchambuliwa kwa kina, na yale maeneo ambayo pia yanahitaji kupata ufafanuzi wa kina yaweze kufanyiwa hiyo kazi kwa umakini mkubwa. Na baada hiyo hatua kukamilika, management inawasilisha yale matokeo kwenye ngazi ya bodi. Ngazi ya bodi ndio ambayo pia ina jukumu kubwa na yenye kuhakikisha kwamba inaangalia ile kazi ambayo imefanywa na management, ambayo na yenyewe itaichambua kwa kina, itaangalia mambo yote ya msingi kwa kadiri ambavyo wataona inafaa, na kama kuna mambo ambayo ni ya kuweka vizuri pia itaielekeza management, na pale itakaporidhika sasa ni hatua nyingine ambayo pia inakwenda zaidi, kwa sababu tunafahamu mradi huu ni mradi ambao ni wa serikali, na kuna ngazi mbalimbali, kuna mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika kwenye jambo hili. Mojawapo ni kwamba pia yuko waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Ana jukumu kubwa pia na yeye kuona kile ambacho kinafanyika, kile ambacho kimefanyika, na yeye aweze kukiona, aweze kukifahamu vizuri, aweze kukihoji pale ambapo ataona inafaa, na hatimaye aweze kutoa na yeye maoni yake, au aweze kutoa maelekezo yale ambayo ataona yanafaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mamlaka inafanya maamuzi yenye tija kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo baada ya uchambuzi wote kukamilika na kwamba pande zote zimepitia uchambuzi huu kwa kina, bodi ya wakurugenzi ya LATRA ina jukumu la kutoa amri. Ile amri sasa ndio inayoelekeza kwamba nauli za SGR zitakuwa ni kiasi gani, na nauli hizi sasa zinatangazwa kwenye gazeti la serikali na kwenye vyombo mbalimbali vya umma kufahamisha umma nauli za SGR zitakazotumika. Na hizo nauli sasa zinapewa muda wa siku 14 kabla ya kuanza kutumika, kwamba hizo ndani ya siku 14 na mtoa huduma naye anakuwa na muda wa kuwafahamisha wananchi, kuweka matangazo mbalimbali katika maeneo mbalimbali ili wananchi wafahamu namna ambavyo wanaweza kupata hizo huduma. Na katika kipindi hicho cha siku 14 wananchi pia wanaruhusiwa, yule ambaye ana hoja ya kipekee pia anaruhusiwa pia kuwasilisha ndani ya siku 14 ili kuhakikisha kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Mtazamaji, kwa kuwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inafanya kazi kwa kushirikiana na shirika la reli nchini TRC, na ushirikiano huu haujaishia tu kwa ngazi ya wataalamu. Hadi bodi ya wakurugenzi LATRA imepata nafasi ya kukutana na bodi ya TRC, ikiwa ni sehemu ya kufanya vikao na kuweka maazimio tofauti ili kuwezesha utekelezaji wa mradi huu kwa wakati, ambapo bodi ya LATRA ilipata fursa ya kutembelea mradi huu wa reli ya Kisasa. Na hapa Profesa Ahmed Mohamed Ame, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi LATRA, anaeleza haya kuhusiana na usimamizi na mradi huu kwa ujumla. Sisi ni wasimamizi, wao ni watu wa huduma, na kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni kwamba LATRA ina majukumu makubwa katika usafiri wa reli
kuliko ambavyo tuna majukumu makubwa katika usafiri wa barabarani. Kwa sababu barabarani sisi tunasimamia tu huduma na watu wa huduma wenyewe, lakini katika masuala ya reli tunasimamia huduma zenyewe, tunasimamia watu wa huduma ikiwemo yenyewe TRC, lakini pia tunasimamia muundombinu wenyewe wa huduma za reli, kwa maana njia hii ya reli. Kwa hivyo tukafika pale leo tukasalimia ndugu zetu vizuri. Kwanza tukataka kujuana, jambo la kwanza tupeleka pale kwa sababu bodi yetu si mpya na wao bodi yao ni mpya. Kwa hivyo kujuana ni kitu muhimu sana. Lakini pili, tulitaka kujua zaidi utayari wao na wamefikia wapi mambo ya kitaalamu zaidi, lakini pia katika mambo haya ya kisheria na masuala mengine mbalimbali kuhusiana na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itapofika Julai kweli sisi tutakuwa tunaweza kutoa huduma. Kilichofanyika ni kitu kikubwa, kwa sababu tumeweza kuchora sasa plani na tumezitaka management zetu sasa ili plani iweze kutekelezwa kimoja baada ya kitu kingine kwa muda maalum. Na pamoja na kwamba sisi tunatakiwa ikifika Julai tu tunaweza kutoa huduma, lakini tumetaka ikifika mwezi Mei mambo yote tuliyokubaliana yametengenea, na ikiwezekana pale Mei sisi tunaweza kutoa huduma. Sio lazima tufike mpaka Julai. Kama tukifika mapema kukamilisha mambo yetu moja baada nyingine, basi huduma zianze hapo hapo. Mtazamaji, huyo alikuwa ni Profesa Ahmed Mohamed Ame, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA. Kwa upande wa shirika la reli nchini TRC, tulikuwa naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika hilo kwa maana ya TRC, naye anatueleza. Leo tulikuwa na ugeni wa kutoka LATRA, kwa sababu wao ni regulators. Sasa wamekuja kutuona, maana yake wote tuna kitu kimoja, kwamba Julai tunatakiwa tutekeleze amri iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kutoa huduma kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais katuwekea mbali, katupa muda wa kutosha hapa katikati ili tuweze kufanya yanayotakiwa kufanyika na kumaliza. Kwa hiyo tulikutana na wenzetu ili tuweze kutengeneza timeline, kama kudraw timeline yenyewe ya namna gani kuanzia sasa mpaka kufika mwezi Mei, yale yote yalikuwa bado hayajafanyika basi yawe yamefanyika, tuwe tayari kutoa huduma wakati wote kuanzia mwezi Juni. Kwa sasa hivi tumemaliza hicho, tumefika mahala pazuri, tumewaachia wataalamu wetu. Sasa wao watakutana na kufanya hiyo kazi kwa kutumia deadline hizo tulizowapa. Ili katikati tutacheki kwenye mwezi wa 4 tutakutana tuweze kuona wamekwenda hatua gani. Kama kuna magumu yanayowakwamisha, basi tujue namna gani tunakwamua kabla hawajakwama kabisa, tukwamue ili waweze kufika kwenye deadline tuliyowapangia. Hali ya maandalizi kwa sasa hivi ni nzuri. Technically, kwenye technical hatuna tatizo kabisa kwenye technical, lakini mambo mengi sana si technical tu. Kuna mambo ya kisheria, kuna mambo ya kutayarisha nauli, kuna mambo ya kutayarisha hata wale watakaokuwa wenyewe wanatoa huduma ndani ya haya mabehewa, kwa sababu hatutegemei kwamba hii tarani kama ilivyokuwa na rani MGR. Hapana, hii na rani kama SGR. Kwa hiyo tutakuwa na mahostess wa hayo mabehewa unayoona, watakuwa wanapokea watu kwa mfumo wake na mtandao wake na namna yake. Mtazamaji, vile vile tulipata fursa ya kuongea na wenzetu upande wa TRC. Nao walikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na kazi hii ya ukaguzi makini kabisa uliofanyika siku ya leo. Leo tulikuwa tunafanya majaribio ya mabehewa yetu mapya ambayo tumeyanunua kutoka Jamhuri ya watu wa Korea ya Kusini. Ni mapya kabisa, na kiutaratibu mabehewa yakishafika tunatakiwa tuyafanyie majaribio kwa kuyatembeza kabla hayajaanza kufanyiwa kazi. Na kutokana na sheria, mabehewa haya hayawezi kuingia na kuanza kufanya kubeba abiria, ni mpaka regulator ambao ni LATRA wayatembeze na wao wayaone kama yanakidhi viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo leo hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanya tukishirikiana na LATRA. Tumetembea kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, ni umbali wa kama kilomita 300, na tutageuza kurudi Dar es Salaam tena, na majaribio yote yatakuwa yameshakamilika. Tunasubiri LATRA wataandika ripoti yao kile walichokiona,
baadaye wataruhusu haya mabehewa yaweze kubeba abiria. Kwenye mabehewa haya kuna huduma nyingi ambazo wateja wetu watakuwa wanapata. Ukiangalia katika kila kiti kwa chini tumeweka socket za kuchajia simu. Kwa maana unaweza kutumia USB au ukiwa na chaja yako ile unaweza ukachomeka pale ukachaji simu zako. Lakini pia tuna vyoo vya kisasa ambavyo vinatumia upepo kama kwenye ndege. Lakini pia tuna behewa moja ambalo lenyewe tunalita lina sehemu ya kioski ambao utakuwa vyakula vile ambavyo vimetayarishwa vitakuwa vinapashwa kabla ya kupelekewa mteja. Kwa hiyo mteja akifanya oda ya chakula au chai, kahawa, vyovyote vile ambavyo mteja atahitaji, tuna behewa maalum lenye sehemu ya jiko ambako tutakuwa wanapasha vile vyakula na kuwahudumia wateja wetu. Tuna sehemu za wenzetu walemavu. Kuna sehemu maalum ya kama wenzetu walemavu ambao wanatumia zile wheelchairs. Tuna sehemu maalum ambayo watakuwa zinawekwa pale. Lakini pia tuna vioo vyao ambavyo ni special kwa ajili ya hao watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni behewa za kisasa, zina huduma karibu zote ambazo mwanadamu anazihitaji. Cha msingi tu ambacho naweza kusema kwa wenzangu wa Tanzania kwamba tunapokuwa tunatumia haya mabehewa basi tuyatunze. Kama unavyoona siti zetu ni nzuri. Sasa mnaweza mtu akaingia tu akaamua kutumia au kisu au wembe akachana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana Watanzania wenzangu kwamba vitu hivi tutakavyoanza kuvitumia basi tuvitumie kistaarabu ili tuvitunze na tuendelee kufurahia huduma hii. Mtazamaji, hapa nilipo ni moja kati ya stesheni za reli hii ya kisasa, na hii ni stesheni ya Pugu jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu ni vichwa vya treni vikiwa pamoja na mabehewa, ambapo wataalamu wetu wanaendelea na majaribio tofauti ili kuhakikisha kwamba vitu hivi vinafanya kazi ipasavyo. Na mpaka kufikia nukta hiyo, kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa siku ya leo, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Vile vile tukutane tena juma lijalo, siku na saa kama ya leo, ili uweze kufahamu mambo mengine mazuri tutakokuandalia katika kipindi chetu. Na ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, ninakuaga kwa heri.